Now, I answer the first question is, there are some people who came from other churches to come to this pastor's church to help him. And then, so he's asking, how should I handle it? Am I stealing other people from other churches? Anauliza ya kwamba alikuwa amezungumzia hili jambo. Kama waamini wanatoka ama washirika wanatoka kwa kanisa lingine wanakuja mahali uliko, njia gani tunaweza kuitumia? What I want to say is, if you did not steal them, you did not tell them to come to your church, that is their own choice, that is not your sin. Okay. Anasema ya kwamba kama hauko waongelesha, ukiwaambia wakuje mahali huko wenyewe wameamua, hiyo sio kuiba na wewe haufanyi dhambi ni juu yao. Now whether these people come to you voluntarily, they out of their own free choice, they came to you, then it's not your fault. Kwa hivyo hao watu wana uamuzi wao katika maisha yao ikiwa watakuja, kwa hivyo hakuna dhambi. And then but you can communicate with the original pastor and say that he has come to this church. And then you can find out from these people, do you choose to stay here or do you choose to go back to your church? Okay, pia unaweza kuongea na mchungaji yao umwambia kwamba wapendwa wamekuja, na ukishaongea nao naye na utarudi kwa hao waamini waulize, je, umetembelea kanisa ama mnataka kuwa waamini wa hapa ama washirika wa hapa? If he chooses to come to your church, then it's not your fault. And then it's a matter of just letting the pastor know that this person has come to your church. Hivyo kama mshirika ameamua anataka kuwa muamini wako, basi mwambie tu yule pastor mwingine mshirika wako amekuja kwangu, sasa ni mshirika wangu. And then as for people in the church who are sinning continuously, and these people are contributing to the church, how should we handle them? Hao watu ambao wanajiweza, wana pesa mingi, na wanaendelea kutenda dhambi na wanasaidia kazi ya Mungu, je, tunaweza kufanya nini kwa hao? We should minister to them and let them know about the love of God, the grace of God, and also the law of God, that God can punish those who sin and don't repent. Na pia tunahitaji kuwapenda na kuwafundisha na ile upendo wa Mungu, na kuwaelezea kwamba ikiwa mtu anampenda Mungu na endelea kutenda dhambi, yeye ako katika hali ya kuteswa, hata Mungu anaendelea kumhukumu. So today, are they afraid of losing their salvation or losing their relationship with God? If they are afraid, then they repent and then we help them how to correct their ways. Kwa hivyo tunaweza wasaidia kama wako na uoga wakiwa wanatenda dhambi, ili ile uoga ipate kuwatoka, ili wapate kuishi maisha matakatifu. But if some people really insist on, I want to continue to sin, I don't want to change, then they cannot be members. Okay, hata akiwa ana fedha nyingi hivyo, na yeye anakataa, mimi nina pesa na pesa yangu ndio yeye inafanya hii kanisa inakuwa, na anaendelea kuharibu kanisa, mfukuze. But they can be on a sinner's bench that they can hear the word of God so that it will bring repentance to them. Pengine neema iwe na umweke katika zile viti za nyuma huko, hao anakalia huko, usimlete kwa madhabahu huko kuhudumia wapendo. On the sinner's bench, they can still contribute to the church to support the church. Wakiwa anakalia kule kama muamini tu wa kawaida, anaweza endelea kutoa matoleo yake. But we want to bring the person back to repentance. Lakini ni vizuri tuwasaidie wao wanatubu. Now, the sinner's bench is for people who still have some intention to come back to God. Ile kukalia nyuma ama wale wanaotenda dhambi tunawatenga, ni yule mpendo ambaye bado ana ile moyo wa kuweza kunyenyekea na kutubu na kumrudia Mungu. If the person continue in serious sin and don't repent at all, then we have to consider whether we allow them to sit on the sinner's bench. Hapa kuna hatari kama huyu mtu kuhusu na dhambi yake inafanya kanisa haikui na amani, basi tumwangalie sana. For instance, some people intentionally come to the church to attract some girls and they do something damaging to other people, then we will discuss with the leaders whether we allow this person to continue to do damage to the church.
kwa mfano huyo mtu pengine hata na ukimwi ama hana ukimwi, lakini hawa wa vijana ambao ni chipukizi wasichana anawachukua anaenda nao, anaharibu sifa, wazazi wanakuwa na hali ya kutofurahia kwa mchungaji, ni vizuri tumweke kando.